Tangazaji wako naitwa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na matukio yaliyokuwa bora. Au vipi? Leo kwenye exclusive interview ya Ngweje TV tupo na Kibo Travela. Macharabu vipi mwenye kunta kakupa bei gani? Hiataji unupo meleta ujisi jamani sio utani. Waniwe mazepetu vipi paka leo ajapata mtoto. Mashanga! Mbukumutaka yangu atatimisa ya kontoli. Kwa na mambo vipi? Kama gari inaskari kama kawa? Kama unavyojua. Bwana, huyu ndio Kibo Travela, ni msanii wa singeli ambaye anafanya vizuri na tusiweze kumuita ni legend katika muziki huu kwa sababu yupo kitambo na bado anaendelea kufanya maajabu. Au vipi? Tutapiga naye story kibao ili kuweza kupata ujumbe tofauti tofauti kutoka kwake. Ukoo wa Ngweje TV umeamua kusogeza karibu familia yake yote ili uweze kujumuika nao katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngweje TV, unapopata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653679018 au 0765080800 kwa tukio lolote la kijamii wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngweje TV. Kibo tu hapa, hem tupe kionjo fulani hivi kwanza watu waelewe kwamba eh Kibo hapa. Yote nilofanya kwako poa, nilotenda kwako sawa. Nilofanya kwako poa, nilotenda kwako sawa. Hakuna ta moja nilokosea, hakuna jambo taki kuongea. Hakuna ta moja nilokoseaga, hakuna jambo taki kuongea. Basi kupa kupa, ikupa mintalipa mi. Sio ndoke tu ajenge makopa kopa. Kupa kupa, ikupa mintalipa we. Sio ndoke tu ajenge makopa kopa. Ai wale, unatisha. Ha? Bado kuna vitu fulani vinaenea kwamba bwana Kibo kila ngoma ni ili sasa tumuelewe kwamba Kibo zamani alikuwa anafanya sana vizuri, lakini sasa hivi kwamba Kibo MC Zomovan, Kibo MC Zomovan ya imekuwa imetawala sana hata kwenye upande wa project zilizokuwa serious, yani kimaanisha kwamba audio ni video zilikuwa zikitoka hivyo. Plani ni ipi mpaka mnafanya hivyo? Ni kwamba ni kundi au umeamua tu kushirikiana na kipi ambacho umekuwa utoe back to back ambazo uko mwenyewe au umeshirikisha sana wengine? Sio akiwa sio mchezo. Bwana mwanangu, cha kwanza nicho kuongea. Yeah. Familia yetu kubwa. Ndio. Yeah. Haishi uwezi kushindana nayo. Mm. Wasanii tupo wengi. Ndio. Yeah. Mbona kuna wengine nafanya nao? Yeah. Lakini kwamba one time kuna kitu, juu kuna kitu. Kwa sababu nyimbo nyingi kwanza mimi na mchezo zinatokea kwa vipi? Sio tuseme tukae ili tuseme kwamba tumejiandaa, tumejipanga. Ndio. Yeah. Sema unakuta kuna vitu wanavyoingiliana kwamba sometimes mkabi kwa wili tu au sio bwana. Mimi labda naweza nikapita mistari yangu ambayo mwenyewe niloiandika lakini haijaisha mpaka mwisho. Lakini naye akapita mistari yake, ukiangalia ina ina match. Sasa kama vitu vina match, wewe unataka kifanywe kipi hapa? Inabidi kitu kifanyike. Sasa ndio maana yake ipo hivyo, ila sio kusema kama ndo tumejipanga eti bwana ile nyimbo sio zinakuwa hapo arondondo tunasema. Ah, kuna kipindi fulani ulikuwa kuna tifu fulani kati ya Buda Zone au sio bwana? Msizi tulizungumzia, ulizungumzia kwa namna moja au nyingine wewe ukiwa kama familia au sio bwana? Ah, sasa hivi tunaona wako pamoja na nini, lakini kwako wewe sijaona karibu sana. Kwa hiyo bado wewe umeua ule ukaribu au kuna chuki gani ambayo inaendelea? Mbona sasa wetu hatujaona? Unaona tu mko na Msizi lakini Buda Zone amerudi, lakini sioni ukaribu naye sana. Kwa nini? Amna bwana. Buda mmoja tuko naye hapa kwenye tulikuwa naye juzi hapa na kisasa tumekaa sana. Buda ndio wetu, wale wote ni ndugu zetu. Sasa kila binadamu ana mapungufu yake, mwenye ana mapungufu yake. Wasio watu wa kiume, unajua zile. Kwa hiyo vitu vingine vinaendelea kwa nyuma kwa nyuma hapa nzia. Unajua zile. Maisha yanaendelea. Okay. Ah, tukio lipi ambalo huwezi kutokusahau? Yaani katika safari yako ya muziki mpaka sasa hivi ulipofikia? Hata uje kuwa msanii gani hapa duniani, lakini unafikiri lilikuumiza sana katika safari yako ya muziki na hutoweza kulisahau katika maisha yako? Bwana, kitu ambacho nakikumbuka mimi katika mazingira ya fomu yangu ya life. Yeah. Life ya muziki bwana. Mimi nilikuwa na ndoto bwana kuimba ile kwamba ile siku ni stage ya naona watu 2000 watu 8000. Unajua zile watu mtiti yani. Unajua na hiyo ilikuwa mwaka 2016 festival. Ndio. Napanda stage kubwa. Yaani ni wasanii wengi wa singeli ndio walikuwa napanda stage kubwa. Sasa. Viwanja vya posta ilikuwa pale kati au sio? Ndio. Lakini huwezi kuamini mwanangu, mimi baada ya kupanda juu ya stage mwanangu nikiangalia wale watu wale mashabiki ule mtiti.
Uwa nikabagi la cheka, tumwanzo mwisho, mwana angu. Sio hiyo ya. Yani kwa mbagi la kitu, nilikuwa na kitamani. Kije kutokea siku yote. Afu ndo ile siku imetokea. Okay. Ah, tukio lipi ambalo unafikiri MCs alikwaza sana na tabia ambayo anaipenda sana kuifanya for family hizo. Da, hebu blaza hapa badilika ndugu yangu bwana, twende vizuri. Tukio gani kitu gani ambacho unahisi kwamba ni udhaifu ambao uko nao sana ambao kwa kuona unafikiri anatakiwa change. Anaanza kana live hivi kumwambia kwa sababu ni ndugu yako, unaweza sio unamwambia. Lakini sasa hapa atakuangalia na yeye sasa da, kumbe ndugu yangu bwana kitu fanya anatakiwa change bwana. Kitu kipi yani? Ah, kwa upande huo mwanangu. Mzee ya Machara au sio? Machara kama Machara kwangu mimi hana baya, sio kwake yeye mimi na baya sijajua. Lakini kwa mimi na baya na mimi najua kwake sina baya au sio? Ila Machara kama Machara. Zongere sana wewe mwanangu sana kwa sababu unajua mtu wa siara sana, basi akaeka mbele. Kwa aje masiala. Apunguze kidogo. Basi. Okay. Ah, cha mwisho. Ongea sasa na mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa au vipi? Ah, kama una project ambayo unataka kuachia au una kitu tayari ushaachia, lakini unawaambia nini? Labda kuna swali nitamani nikuulize lakini labda nilikuwa sija kuuliza. Sasa hii ni nafasi yako wewe. Bwana, lakini yote kwa yote mashabiki zangu au sio bwana? Inabidi tubebane. Japokuwa tuelewi hatuna kitu tunapambana wote hivyo hii. Hivyo hivyo. Leo bwana mimi na surprise au sio bwana? Kwa mdogo wangu bwana tunajua sasa ile ile kama unakumbuka mimi na kukanyaga mikanyago ile ile naenda speed ile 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 kwa mimi naondoka naye. Bwana hapa leo namleta msanii mpya bwana. Namba anaitwa Minamba. Ndio yupo hivi sasa hapa. Wewe kama ah, huyu ndo Minamba huyu. Namba. Fresh mwanangu. Bwana mambo vipi? Fresh bwana brother. Kama kawa. Kwa nini Minamba? Mimi namba fulani. Hilo jina kitambo sana. Nimepewa watu uswahilini simjua. Afu je, kwa mzangu nazipata. Ulikuwa na beef na pekee Mr. Kong. Kwa nini? Yaani beef wenu ni kwa nini wale? Ah, ule ndugu yangu kitambo sema kuna mazingira tu madogo tumeishana, simjua. Sema sasa hivi tunaishi fresh, simjua bwana. Yeah. Kwa hiyo tunategemea nini sasa kutoka kwa mchizi hapa? Sababu wewe ndio kila kitu sasa. Huyo. Halo gesikia kwamba unaitwa kula kwa bosi ndio ngoni kula ugali kwa mambo ya biliani masoka msukuri pishi ya kwenda au sio bwana? Bwana mwenye gari tayari bwana, kuna mapishi ya kuja kama yote. Ona nasaka usiku na mchana nipate do, na Mungu ananijalia miguu mando, maana sitoki kutafuta nishiwapo, na vingi vishanigumba ila sikuona sio, na vivu na mwacha kayumba ndege zotoro, nipambane nisije kuyumba tulize moyo, au nikazero mwanaume ku, sijazua kuomba cha mtu pesa mikuwa nguvu, na sio kila unamuona kisubishwa kali yako. Ah, unaona nakula bike yangu. Bwana, huyu jamaa bwana ana talent sana kutosha, afu kwenye upande wa bakula anaona kama ndio ni upande wapo, yani kama lunya silunya nani sinani. Ni bwana umepata mtu kweli, yani mtu kweli kwa kweli. Apewe support au vipi bwana? Mashabiki kama mnavyoona au sio bwana, Minamba fulani umeona bwana anakuja kwenye game sasa hivi, ndio kama hivyo naona bwana kina kibo kina watu kibao kina kisesa au sio bwana, wanamtilia nguvu ili kuweza kufika mjini au vipi? Kwa leo mimi sina ziada, tangazo langu linaitwa More Flavor, behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora.